السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu washiriki, kwanza naomba mniruhusu nami niongeze sauti yangu kumshukuru Mungu kwa neema ya afya na uhai vilivyotuwezesha kukutana hapa katika kongamano hili adhimu. Nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kuishukuru Ofisi ya Mufti wa Zanzibar kwa kunialika kwa mara ya pili kwa mgeni rasmi kwenye hafla hii. Asanteni sana, na ni heshima kubwa sana kwangu. Ninawashukuru waliodhamini kongamano hili kama walivyotajwa hapa, pia waliosoma Qur'an tukufu na wale waliosoma mashairi. Bwana mashairi, mimi nilijua leo kuna ghana hapa, utaghani na nini, lakini umekuja kwa staili yako. Tunakushukuru sana. Hakika mmelipa heshima kubwa kongamano hili na mlituandaa vyema kusikiliza mada zilizotolewa. Kwa mnasaba wa siku ya leo, nitakuwa sijatenda haki kama sitawashukuru kuwashukuru sana wahadhiri wetu waliotoa mada mbalimbali kwa ufasaha na weledi mkubwa. Hongereni sana, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu hawalipe kheri na wajalie umri mrefu wenye afya na furaha inshallah, ili tuendelee kunufaika na elimu na maarifa mlionayo. Napongeza pia mpangilio wa mada zilizotolewa au zilizowasilishwa kwa umakini, umahiri na weledi mkubwa sana. Mada hizo zimegusa maadili mema, umuhimu wa kulipa kodi, athari za fitna na uchochezi, pamoja na utii kwa viongozi wetu. Ni mada mwafaka sana kwa jamii yetu. Hapa nataka niseme mambo mawili. Kama alivyosema katibu wa Mufti mwaka jana, ni mimi niliomba muda zaidi kwa wahadhiri wapate muda watupe maneno ya watoto, siku hizi material nyingi zaidi. Lakini kwa bahati mbaya ofisi yangu imepanga shughuli ifanyike asubuhi hii leo Ijumaa. Kwa hiyo niwaombe radhi sana kwa ufinyu wa muda. Lakini inshallah mwakani tutachagua siku nzuri. Lakini la pili, kwa mada zilizowasilishwa hapa na umahiri wa hadhiri walioko hapa, ulimi wangu ni mzito sana kuendelea kusema yenye mnasaba na shughuli hii. Na hisi wahadhiri wamemaliza kila kitu. Lakini kwa sababu nimeitwa niseme, naomba mniruhusu niseme yafuatayo. Kwamba tukitizama migogoro inayoendelea maeneo mbalimbali duniani, kwa kiasi kikubwa inahusiana na yaliyowasilishwa kwenye mada hizi. Kwa hiyo mada zilizotolewa zina mafunzo sio tu kiimani, lakini hata kwenye mienendo yetu kwenye jamii na kwenye siasa pia. Pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tuna wajibu wa kuchukua hatua za kupambana na mambo haya yaliyosemwa hapa kwenye mada zilizowasilishwa. Tunaambiwa ukijitahidi na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kuna mhadhiri alinukuu aya moja katika surati An-Naam, lakini mimi nataka niende kwenye aya ya 82 inayosema, kwa wale walioamini kisha wasivishe imani yao dhuluma, basi watu hao watapata amani na watu hao ndio walioongoka. Wale walioamini na halafu wasivishe imani yao dhuluma. Ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka wanadamu tuishi kwa amani na utulivu, na ndipo tutakapoongokewa na mfumo wetu wa maisha. Hivyo basi, nirudie wito wangu kwa wananchi wenzangu, tuendelee kuitunza na kuithamini tunu hii ya amani, ili tuweze kufanya ibada zetu kwa utulivu na pia tuzidi kupiga hatua kubwa za maendeleo katika nchi yetu. Kwa ninasema hivi, nasema hivi kwa sababu pasipo amani hatutafanya kitu. Angalieni tu mifumo ya jirani zetu hapa. Wiki nzima hii wanapambana kutuliza amani ndani ya nchi na hakuna kinachoendelea pale. Kwa hiyo sisi tusifike huko.
Niipongeze ofisi ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kazi kubwa inayoendelea kuifanya katika kutangaza na kueneza nidhamu na maadili mema ya dini ya Kiislamu. Nimeambiwa hapa wametoka mawilayani huko, wametoka maeneo Unguja na Pemba. Hiyo ni kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kinapongeza zaidi na nimeona kupitia vyombo vya habari jinsi ofisi hii inavyofuatilia matibabu ya tiba za asili na wanaosomea watu dua. Na kuwanasihi ofisi na wanasihi kufuata maadili na nidhamu kama ilivyoelekezwa kwenye dini, maadili na nidhamu ya kazi zao. Hili ni jambo jema sana. Maana wakati mwingine tunapata tabu na baadhi ya matibabu ya asili na wapiga ramli au ramli chonganishi. Hivyo elimu mnayoitoa ni muhimu sana kwa utangamano wa jamii. Nisisitize kwamba hatuna shida na tiba asili. Ni tiba asili, ni tiba nzuri na imetusaidia na inawasaidia watu wengi. Sisi tuna shida na wanaojifanya kutoa tiba asili lakini wakijihusisha na kupiga ramli zinazochonganisha na kuleta fitna na mitafaruku kwenye jamii. Na hilo ndio eneo moja la fitna ambao wahadhiri wamelizungumza hapa. Lakini kwa sababu ya muda hawakuweza kufika huko, mimi naomba niongezee. Kupiga ramli chonganishi ni sehemu ya imani potofu, ni dhulma inayotakiwa kukemewa kwa nguvu. Hivyo ni kuombe Mheshimiwa Mufti na viongozi wote wa dini nchini kuendelea kutoa elimu ya kujenga imani za watu wetu ili wasishawishike na wapiga ramli. Kwa upande wetu serikali, tutaendelea kuchukua hatua jinsi taarifa za wanaotenda mambo hayo zitakavyokuwa zinatolewa. Maana mambo haya yanafika watu kuuana kwa sababu tu mtu kaambiwa hichi kinachokuuma ni bibi yako mchawi, hichi kinachokuuma ni mjomba wako. Si una kijumba wewe kimeelekea kusini eh? Si huku nyuma yake kuna nyumba ya mjomba wako? Ndio, basi huyo mjomba wako huyo ndo kafanya haya. Ukitoka hapo, panga mkononi, chinja chinja. Kwa hiyo tusifike huko. Viongozi wa dini tuendelee kufundisha watu ili haya nayo yaepukike. Ndugu zangu, nimesikiliza kwa makini mada ya kuwatii na kuheshimu viongozi wetu. Ninafurahi kuwa mada hii imeibuliwa kutoka kwenu. Tungeibua sisi huku viongozi ungesema wanajiwekea nini ngao. Tusiseme, tusiwaambie. Lakini nimefurahi imetoka kwa wahadhiri wetu. Maana huenda kama nilivyosema ingetoka kwetu ungejiuliza kulikoni, mbona anasema yale? Lakini imetoka kwa wahadhiri. Sasa kwa kuwa mmejadili, mimi nichangie tu nijuavyo kidogo kwamba kudra na kadari vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akisema jambo liwe linakuwa kama anavyotaka yeye. Na akisema lisiwe, hakuna anayeweza kulazimisha liwe. Kwa hiyo wakati mwingine nikisoma kwenye mitandao ya kijamii, nikisikiliza hotuba za wanasiasa wenzetu, jinsi tunavyowachambua na kuwadhalilisha viongozi wetu, napata mashaka kama kweli tumepata malezi ya kiimani au kwetu dini hii tunaifanya kama utamaduni tu au mila tu bila kufuata na kuwa na imani ya kweli ya dini yetu. Nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba watu waliopitishwa kwenye mafunzo ya dini hawezi kusimama akanyanyua mdomo akamtusi au akamkashifu kiongozi wake, hawezi. Kwa hiyo wale wanaofanya ni kwa sababu hawakupita kwenye malezi ya kidini. Na wito wangu huwa nasema na viongozi wa dini zote kukaa na kufundisha vijana wetu. Sasa kwa upande wetu tuongeze jitihada kwenye hayo, kwa sababu majukwaa ya siasa yana hamasa, yana ashki, yana shawishi. Mtu akishakaa kwenye jukwaa basi yanamtoka tu. Sasa tuongeze jitihada kwa vijana wetu, kwa watu wetu, tuwe na ile midomo laini, milimi laini, alisema mhadhiri mmoja, kuwa na milimi laini, tuwe na ile milimi laini. Naikumbuka hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
iliyopokelewa na Imam Bukhari kutoka kwa Imam Anas bin Malik isemayo, ni juu yenu kwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu, hata kama mtaongozwa na mtu wa kabila la chini. Anatoka kabila dogo kabisa, lakini kama Mungu kamkadiria na akampa kudra ya kuwa kiongozi, basi asikilizwe. Mungu kaona kuna kitu ndani ya kichwa chake, kuna kitu ndani ya yeye, na ndio maana akampa uongozi. Na uongozi sio lazima kama wanavyosema wahadhiri wa huku juu, hata kwenye makundi yetu huko, hata kwenye makundi yetu, kwenye maeneo yetu, tuna viongozi wa mtaa, tuna viongozi wa vikundi, tuna viongozi wa nini. Kama amechaguliwa kiongozi, basi Mungu kaona kitu ndani yake. Kwa hiyo ile heshima iwe pale pale, hata kama ilivyosema hii hadithi, huyo mtu ni wa daraja la chini. Kupitia maneno haya ya mtume wetu, lipo funzo kubwa kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuwatii viongozi wetu. Na hapa sizungumzi kama nilivyosema viongozi wa kisiasa tu, lakini hata viongozi wetu wa dini, na wenyewe ni viongozi na wanapaswa tuwatii. Lakini pia na sisi viongozi tunao wajibu wa kuendelea kuishi katika misingi ya uongozi bora. Tunatakiwa kuwa waadilifu, tuwe sadik, tunayosema yanasadikika. Ukilisema liwe ndilo. Sio leo umesema hili, kesho watu wamekuja kuuliza umeligeuza umesema lile, kesho kutwa umesema lile. Watu watakuwa wanajiuliza mara tatu tatu. Bwana ana kauli nyingi nyingi huyo. Kwa hiyo tusiwe hivyo, lakini pia tuwe weledi. Unapokuwa kiongozi uwe mweledi. Wanapokuja watu na shida zao, unasikiliza alafu unajua njia ya kuwapitisha na kupata utatuzi wa shida yao. Nimezitaja sifa hizi tatu ili wananchi na wanaotufuata waendelee kutuheshimu na kutuamini. Ukiwa kiongozi kama ule mtu aliyosema Mheshimiwa Mziwanda kwamba haukusimama kivuli kimepinda pinda na mtu umepinda pinda, basi watu hawatakukimbilia kuja kujificha kama kivuli. Kiongozi ni mti wa kivuli. Watu wanatakiwa kuja, wana shida zao, waje wapumue kwako. Sasa hii pumue ina maana nyingi. Wakati mwingine ile maombi ya kupumua yanakuwa makubwa zaidi ya uwezo wetu. Ndugu washiriki, nimefurahishwa pia na mada iliyozungumzia umuhimu wa kulipa kodi. Tunapozungumzia kodi, ni muhimu kukumbushana kuwa tunazungumzia maendeleo yetu ya kiuchumi na kijamii. Hakuna serikali inayoendeshwa bila kodi, hakuna. Wenzetu nchi nyingine hasa zilizoendelea ndio zenye kodi kubwa. Ndio zenye kodi kubwa. Nilikuwa nazungumza na diaspora nchi moja nilipokwenda. Moja katika tatizo tukazungumza habari ya kodi hizi. Wakasema sisi huku ile BGG ukinunua unapewa risiti na unalipa kodi. BGG moja. Unapewa risiti na unalipa kodi. Sasa huku kwetu wauzaji hawataki kulipa kodi, wanunuaji hawataki kulipa kodi. Lakini kisha ni sisi tunarudi, serikali ifanye moja, serikali ifanye mbili, hatuna hiki, kule hakuna kule, kule kumebomoka, serikali iko wapi? Serikali haina pesa ya miujiza. Pesa yake ni kodi kwa mafungu kama yalivyotajwa na mhadhiri wetu. Lakini sana kwa serikali ni kodi, hizo zaka na mengine zinatusaidia katika ngazi ya jamii, lakini kwenye ngazi ya kitaifa huko juu ni kodi. Sasa tabia ya mwanadamu, nimeshaona watu kadhaa wanakataa kuingia kwenye miamala mingine kwa sababu kuna riba. Na sifa ya riba ni wewe unalipa, unatozwa ile riba, au kama umeweka pesa yako siku nyingi uliyemwekea na kupa wewe riba. Kwa tunakataa, Mr. Kiriba bwana, riba haramu, haramu kabisa riba, Mr. Kiriba. Lakini huyu huyu mwambie sasa umefanya biashara lipa kodi, hata kikulipa kodi. Sasa nadhani tujiangalie kama kodi imehimizwa paka kwenye dini yetu, wale tunaofanya biashara hata ndogo ndogo
Kama unatakiwa kulipa kodi halmashauri, kulipa kodi wapi, jitahidi ulipe kodi ili uhalalishe biashara yako. Mada hii imenipa faraja sana, kwa sababu moja katika mambo yanayonikereketa na yanayoniumiza kichwa kule kwangu ni kulipa kodi, watu kulipa kodi. Ingawa jitihada tunazozichukua zimefanya tumeweza kupandisha mapato ya kodi. Kwa mfano, kule serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makusanyo ya kodi yanayotokana na moja, ule ulimi laini unaowafanya wawekezaji waje kwa wingi, waweke kwa wingi, lakini pia utawala bora unaoweka sheria na taratibu za kufanya biashara kwa urahisi zaidi, imekuza biashara zaidi, na kwa maana hiyo kodi inapanda zaidi. Kwa hiyo kwa kule Tanzania bara tumepandisha kodi kutoka shilingi trilioni 24.1 mwaka wa fedha 22-23 hadi kufikia trilioni 27.63 mwaka wa fedha 23-24. Halikadhalika hapa Zanzibar. Hapa Zanzibar kupitia ZRA mwaka 2022-23 zilikuwa bilioni 565, lakini mwaka uliokwisha wa fedha 23-24 wamepanda hadi bilioni 718. Lakini kwa upande wa TRA hapa Zanzibar, TRA ya Zanzibar na wenyewe mwaka 2022-23 walikuwa na bilioni 402, lakini mwaka huu tuliomaliza wa fedha bilioni 500. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapanda, na ndio maana mnaona huduma, miradi ya maendeleo na huduma za jamii tunaweza kuzitekeleza kwa kiasi kikubwa. Bila hivyo tusingeweza. Pamoja na kodi hizi tunaingia kwenye mikopo, lakini tunapokusanya zaidi tunapunguza kwenda kukopa nje na kuendesha serikali. Kwa hiyo niwapongeze wananchi wote wa Tanzania kwa malipo haya ya kodi, na niwaombe tu kwamba tuendelee kulipa kodi zetu. Swali lingine nataka kulizungumza ndugu zangu ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Amesema vizuri sana Sheikh Mziwanda. Tukisoma historia ya Uislamu tunamuona mwanamke alivyotukuzwa na kupewa nafasi maalum. Ingawa sasa katika utekelezaji mambo hayaendi sawa sawa. Upande mwingine wenzetu tulioumbwa nao hawawajibiki sawa sawa, lakini upande mwingine na sisi nasi tuna ya kwetu. Kwa hiyo kwenye utekelezaji mambo hayaendi sawa sawa, lakini kidini Mungu katupa nafasi kubwa sana wanawake. Tuna sura yetu peke yetu, wanaume hawana, wako kwenye jumla jumla tu wao. Lakini sisi tuna yetu peke yetu, na miongozo ya kuolewa, ya kufanywaje, yote yako humo ndani. Ingawa wakati mwingine kuna aya nyingine tukiambiwa lakini tumetukuzwa ndani ya Qur'ani tukufu. Tumetukuzwa na tumepewa majukumu pia, na Mungu alitupendelea kwenye surati Luqman aya ya 14. Mwenyezi Mungu anasema tumemuhusia mtu kwa wazazi wake wawili, na Mtume Muhammad alipoulizwa katika wawili nani ni mheshimu zaidi, kasema mwanamke. Mara ya pili mamako, mara ya tatu mamako. Huo sio utukufu jamani? Lakini papo hapo tumepangiwa jukumu. Anasema wameusiwa wazazi wawili, lakini mama amepewa jukumu la kuchukua mimba kwa udhaifu juu ya udhaifu. Tunajua tunapokuwa wajawazito, si ndio? Tapiko, kula udongo, kutafuna makaa, sio wengine wanakula nini, sio wengine kizunguzungu, wengine hivyo damu inakauka hivyo. Miezi 9 ndani ya tumbo letu, na baada ya hapo kunyonyesha miaka 2 ndio tumwachishe ziwa. Wengine tunafikisha, wengine hatufikishi, lakini tunapotakiwa tuwafikishe ili tuwazae watoto wenye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wanadamu tumshukuru yeye
lakini pia na wazazi wetu wawili. Anasema ni kwake yeye ndio marudio, kwa sababu kwake ndio marudio. Kwa hiyo hiyo ni amri ambayo tumepewa kwenye surati Luqman. Lakini katika hii Mwenyezi Mungu anatambua umuhimu wa wazazi wawili, lakini mwanamke ametamkwa kwa upekee wake. Nadhani maulama wataendelea kupata tafsiri ya aya hii ili tujifunze zaidi. Tukikutana tena mtakuja kutuchambulia. Mimi nimegusia gusia tu. Kwa hiyo mkipata nani mtakuja kutuchambulia. Lakini kwa upande mwingine katika surati Al-Qasas aya ya 7, Mwenyezi Mungu anasema tulimfunulia mama yake Musa kwa kumwambia mnyonyeshe. Unajua Musa alivyozaliwa, sio alikuwa wanasakwa, watoto wa kiume wanasakwa, mama roho pa kuiweka anaitafuta. Kile Mwenyezi Mungu akamwambia mnyonyeshe, lakini ukiona mambo yamezidi basi kamweke baharini. Na ndicho alichofanya. Musa akaokotwa kwa wale wale wanaomsaka, wakamlea na baadaye akawa mtu mkubwa. Kwa hiyo sote tunajua ni huyo Musa alikuwa ni mtume ambaye alikuwa na mambo ya pekee pekee. Kwa hiyo katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, imeandikwa na mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mumewe na watoto wake, naye ataulizwa juu ya uchungaji. Sheikh Mziwanda kalisemea vizuri hili. Kwa hiyo tujue kwamba katika mawajibu tuliopangiwa na Mungu, hilo moja, kwamba sisi ni wachunga wa nyumba za waume zetu. Na wale ambao hatuna waume, tuko single mothers, ni wachunga wa nyumba zetu, sababu si tuko na watoto, ni wachunga wa nyumba zetu. Na matendo ya watoto tutakuja kusimamishwa sisi, tujibu ilikuwaje ili toto likawa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini. Kama uko single mother huyawezi, tumeambiwa arijala kawamuna, hata mjomba anaweza akakusimamia kwenye nyumba yako watoto wakaenda vizuri. Kama umechoka kukaa na mweza, basi mjomba mshirikishe, watusaidiane kwenye kulea watoto wetu. Na kuna eneo jingine mwanazuoni Ibrahim Anahai, yeye alisema mwanamke ni chuo chema, pindi akiandaliwa au kimuandaa mwanamke akawa mwema, basi umeandaa jamii iliyokuwa njema. Na Sheikh Mziwanda ameyamaliza pia hayo. Yote haya yanaonyesha umuhimu wa mwanamke na wajibu wa mwanamke kwenye dunia hii. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, katika kuelekea maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu wa mwaka 1446, napenda kuwasihi kwa ujumla tuliopo hapa na wale wanaotufuatilia kwenye vyombo vya habari, kwamba haya tuliofunzwa leo tuwe mabalozi wazuri wa kuyasambaza. Wengi tumeyasikia tuliomo, lakini wanaotuangalia na wenyewe wanasikia tunayoyasema hapa. Tuwe mabalozi wazuri wa kuyasambaza. Na nilikuwa namwambia Mwalimu Harun hapa. Namwambia Mwalimu Harun, sasa zile hotuba za Ijumaa misikitini, badala ya kumwelekea mwanamke tu, hebu sasa yasemwe haya. Wanawake tusemwe kwa haya yaliyosemwa hapa. Lakini na wajibu wa wenzetu nao usemwe, ili kumpa raha huyo mwanamke aweze kufanya yale anayotakiwa kufanya. Kabisa kabisa. Huwezi kutarajia mwanamke amke asubuhi, ahangaike, aende ofisini, huyo ana mshahara wa kila mwezi. Wengi wetu ahangaike, ajue watoto watakula nini, ajue watoto watakwendaje shule, kinachoumwa hangaike kukitibu, sijui afanye nini. Baba umetoka asubuhi, natoka mimi, natoka. Haya, unatoka lakini ndio mchele hakuna. Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah haingii chunguni, unarudi jioni, na ukirudi unauliza changu kiko wapi. Unamtegemea mwanamke huyu afanyeje? Kwa hiyo yasemwe misikitini, Mwalimu Harun na Mufti, yasemwe. Manake ukisikiliza hotuba nyingi, angalau mimi nilipokuwa na utulivu hapa Zanzibar, hotuba nyingi wanawake, mashatani, wanawake wanafanya hivi, wanawake wanafanya hivi. Lakini kuna mengi hapa ya kusemwa. Watu wanakunywa mapombe ovyo, hawaambiwi. Watu hawatunzi nyumba zao, hawaambiwi. Watu hawatupi raha majumbani tukastarehe, hawaambiwi. Takbir, takbir. Haya ndugu zangu, turudi kwenye mstari. Namalizia sasa. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mufti na wahadhiri, namalizia kwa kuwashukuru na kuwapongeza tena ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuandaa kongamano hili na wale wote waliochangia jambo hili kwa namna moja ama nyingine. Aidha, niwashukuru walimu wetu, wahadhiri wetu, kwa nasaha zinazotupa dira kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Na mimi nasema tena, leo sisi tumejipanga vibaya, tumechagua siku, si siku mbaya, siku nzuri, lakini hatukujua jinsi ya kuchagua sisi ofisini kwetu. Tungeipata kama kesho Jumamosi, nadhani wahadhiri wangejimwaga sana, tungepata mengi sana, tungepata mengi sana. Kwa hiyo niombe ofisi ya Mufti, haya mambo yaendelee. Kama mtatupa nafasi nyingine mje mtupe kwa upana sasa, basi hata mimi niko tayari kuchangia gharama ya hilo kongamano jingine. Tuje tuyapate kwa upana zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana wahadhiri wetu kwa nasaha hizo nzuri mlizotupa. Mwisho kabisa, tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie mwaka mwema wa 1446 Hijria, tuongezewe utulivu na amani, na turuzukiwe vyenye kheri na baraka tele katika taifa letu. Allahumma amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.